watu hawa, karibu ndani yangu, useme na watu hawa. Itumie sauti yangu, itumie vipawa vyangu, itumie akili yangu, tumia na kila ulichoweka ndani yangu kuhudumia watu wako. Bwana, mimi ninashuka kabisa, sistahili kabisa mbele zako Bwana, lakini unaweza kuzungumza na watoto wako, unaweza kusema na watoto wako. Mimi ni chombo chako tu Bwana, na mimi niko tayari kutumika mbele zako. Sema na watu wako Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Piga makofi mengi kwa Bwana Yesu. Ongeza shangwe nyingi kwa Yesu tena aliyetupa nafasi tena ya kuiona jioni ya leo, na si kuiona tu, kukaribia ili tuweze kujifunza mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaketi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwamba ametupa tena nafasi jioni hii ya leo ili tuendelee kujifunza somo lile ambalo tulilianza asubuhi katika ibada, maombi ya imani au kuomba kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Tulizungumza asubuhi tukasema maombi ni njia ya mazungumzo kati ya mwanadamu na Mungu. Ni mahali ambapo mwanadamu anapata nafasi ya kuongea yeye na Mungu wake peke yake. Tukasema maombi yanatuweka karibu na Mungu, yanatusogeza karibu na Mungu. Ni kwamba ni kwenye chumba kimoja tunakaa sisi na Mungu, alafu tunazungumza na mambo yetu, tunazungumzana habari zetu. Lakini tukasema maombi ni vita. Tunapambana na falme za giza, tunapambana na mamlaka za giza. Na tukaona kwamba maombi yanaleta ushirikiano kati ya mwanadamu na Mungu, yanajenga uhusiano wa karibu. Kwa nini? Kwa sababu tunapata nafasi ya kuzungumza naye, tunapata nafasi ya kumweleza mambo yetu na kusikia kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na nikasema kwamba katika vitu ambavyo tunapaswa kutamani sana ni kuisikia sauti ya Mungu ikitusemesha katika maisha yetu. Na tukasema katika maombi tunapata nafasi ya kumwinulia Mungu sifa na ibada. Tunapata nafasi ya kumwabudu Mungu na kumtukuza katika maombi. Pia tunapata nafasi ya kumshukuru, pandisha shukrani zetu na tukuzo mbele za Mungu, kutambua yale aliyoyatenda kwenye maisha yetu na kuyakubali. Kutambua aliyoyatenda, lakini kuyakubali na kupokea na kuonyesha kwamba tunahitaji zaidi kutoka kwake. Katika maombi tunapata nafasi ya kupeleka toba mbele za Mungu, kuwasamehe waliotukosea na sisi kusamehewa dhambi zetu. Lakini pia tukaona katika maombi ndio nafasi ya kumweleza Mungu haja zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea bado na utangulizi wetu. Somo letu tumesema ni maombi ya imani au kuomba katika imani. Sasa tunaenda katika kipengele cha pili. Tulikuwa na maombi asubuhi, ni kipengele cha kwanza, na kipengele cha pili ni imani. Imani. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni nini? Maana rahisi ambayo wote au wengi tunaijua ni ile iliyoko katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza. Anaandika maana ya imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo na ni bayana ya mambo yasiyoonekana kwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo imani ni kuanza au ni kujithibitishia au ni kujihakikishia yale mambo ambayo unayatarajia, yale mambo ambayo unayataka, yale mambo ambayo unayahitaji. Ni kuanza kujihakikishia, lakini ni bayana, ni uwazi, ni uhakika wa mambo yasiyoonekana kwa macho. Kwa maana rahisi ni kusema mtu mwenye imani
anamiliki vitu asivyokuwa navyo katika ulimwengu wa mwili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunaweza kusema imani ni kutegemea kabisa, kutumainia kabisa. Imani ni kutegemea kabisa, kutumainia kabisa bila kuwa na shaka yoyote. Kutegemea kabisa, kutumainia kabisa bila kuwa na shaka yoyote. Mtu unayemwamini, ngoja nichukulie mfano wa kwetu sisi wanadamu. Kuna mtu akikuambia kitu unakuwa na mashaka nacho. Kuna mtu akikupa ahadi unakuwa na mashaka nayo. Lakini kuna mtu akikupa ahadi unakuwa na uhakika. Akikwambia kesho nitafanya, unakuwa na hakika. Hata kama ni kitu ambacho kilikuwa kinakuumiza kichwa kiasi gani, kwa kuwa tu amekuhakikishia kwamba kesho nitafanya, unakuwa na amani, unatulia. Kwa sababu unaamini ya kwamba atatekeleza. Umeamini, umetegemea kabisa kutoka kwake. Hakuna mtu anayeinamia mti asiyouamini. Wala hakuna mtu anayekalia kiti asichokiamini. Yaani hauwezi tu kuja ukafika hapa ukaamua simama, ukasimama, tukaimba tukamaliza, ukaambiwa kaa, ukakaa tu moja kwa moja bila kuhakikisha kwamba kiti kipo. Lakini pia ukija ukikuta kiti kimevunjika, ni vigumu kukikalia, utaanza kukiandikisha, je, nikikaa sitaanguka? Unachotafuta ni nini? Ni imani, ukiamini kwamba ninaweza kukitegemea. Kwa hiyo imani ni kutegemea kabisa, kutumainia kabisa bila kuwa na shaka yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naongezewa maana nyingine. Imani ni kuvuka au kuhama kwenda ulimwengu mwingine kuchukua majibu. Kuvuka au kuhama kwenda ulimwengu mwingine kuchukua majibu. Kuvuka au kuhama kwenda ulimwengu mwingine kuchukua majibu. Kivipi? Nimeomba ndio, lakini ili maombi yangu yajibiwe, kinachohitajika ndani yangu ni imani. Ile imani itanitoa kutoka hali ya kuwa muombaji kunipeleka mpaka hali ya kuwa mmiliki. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unanielewa. Yaani kama unahitaji kitu, imani inakutoa katika hali ya kuwa mhitaji, inakupeleka mpaka katika hali ya kuwa mmiliki. Kwa maana hiyo, imani ni kuona bila kuangalia. Kuona bila kuangalia. Kusikia kabla ya kuzungumza. Kufika kabla ya kuanza safari. Ni kupokea kabla ya kupewa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ninatoka hapa, ninataka kwenda mjini, ninataka kwenda pale stendi. Imani yangu inatakiwa kufika kwanza kabla mimi sijaanza safari. Bwana Yesu asifiwe. Imani. Tusome Mithali 3:5-6. Mithali 3:5-6. Aliyepata anaweza kutusaidia kusoma haraka. Mithali 3:5-6. Twende haraka maana muda nao umesogea sana. Tano hadi sita. Ndio. Mithali sura ya 3 mstari wa 5. Tumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako
umtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Sikia nikwambie, Musa anasafiri na wana wa Israeli, anaenda nao. Ghafla wanafika mahali mbele, wamekutana na bahari ya Shamu, alafu nyuma jeshi la Wamisri linakuja. Wana wa Israeli wanagawanyika makundi mawili. Kuna kundi moja linakaa upande wa Musa, ambalo halijui ni nini kitatokea. Yaani Musa na kundi lake hawajui nini kitatokea. Wamepigwa na butwaa, ni bahari, hawana mitumbwi, hawana meli, hawana boti la kuvukia. Lakini nyuma kuna kikosi kinakuja. Kuna watu wanakuja, wako juu ya farasi, farasi zinapiga kelele na wako na mapanga. Kundi lingine linasema, Musa, umetuingiza mjini, umetuingiza mkenge, umetuleta kufa. Wanamgeukia Musa, wanamlaumu. Alafu wanafanya maamuzi, wanasema tuchukue watu, tuwaweke, turudi kabla hawa watu hawajatufikia, tuwarudie, tuwakimbilie, tuambie tunaomba mtusamehe, turudi tukawa watu. Lakini Musa anawaambia, tulieni muone wokovu wa Bwana. Angalieni ni nini Bwana atakachowatendea leo. Hawa Wamisri mnaowasikia, mnaowaogopa leo, hamtawaona tena milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hii imani ya kwamba Musa, wakati wengine wanaona kifo, wakati wengine wanaona majeshi yenye mapanga, wakati wengine wanaona bahari na maji, wakati wengine hawaelewi, wanasema basi kama ni kufa basi tutakufa tu. Yeye anaona Wamisri wakiangamia. Bwana Yesu asifiwe. Ni mara ngapi wewe ukiangalia matatizo yako unaona yakiangamia? Au unajiona wewe ukiangamia? Yaani unapokutana na changamoto, ni kipi unakiona cha kwanza? Unaona changamoto ikikumaliza au changamoto ikimalizwa? Imani inaanza kulitoa tatizo. Yesu anawaambia wanafunzi wake, mungekuwa na imani kiasi cha chembe ya haradali, mungeweza kuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini na ukatii. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Watu wengi leo tunahitaji kuona. Yaani mtu anataka aone kitu fulani kimetokea ndipo aamini. Wakati fulani Yesu akiwa anafundisha, watu wakamfuata, makutano wakamfuata. Wakamwambia, Bwana, utafanya ishara gani hata tukuamini? Utafanya ishara gani? Utaonyesha nini? Watumishi wengi leo tumeingia kwenye mtego huo. Yaani tunapambana kweli kweli, ukisimama mbele za watu kitu kitokee. Kitu fulani kitokee ili watu waamini. Wakati mwingine kuna vitu vinatokea kwenye maisha ya watu visivyoonekana kwa macho. Kuna watu, kuna mahali wanavuka, kuna vita wanazivuka, hata wao wenyewe walikuwa hawajui kama zipo kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hiyo isikusumbue ya kwamba kitu bado hujakishika. Weka imani. Weka imani. Wakorintho wa pili 5:7. Wakorintho wa pili 5:7. Wakorintho wa pili 5:7. Ukipata naomba usome. Tuna muda mchache sana. Nitasoma kwa mstari wa 1. Wakorintho wa pili mlango wa 5 mstari wa 7 na unasema hivi: maana tuenenda kwa imani, si kwa kuona. Amen. Kwa maana tunaenenda kwa imani, si kwa kuona. Kwa hiyo kumbe kuona na kuamini kunachotangulia ni kuamini. Kabla hujaona ni lazima uamini.
Watu wengi wanapenda vitu vinavyoonekana ili kuamini. Wakristo wengi leo wanapenda waone kitu fulani cha ajabu kimetokea ili waamini. Ni kama kumwambia Mungu, kama unataka niamini kwamba upo, fanya kitu fulani. Na hii ni shida inayosumbua na inatukwamisha. Kuna vitu tunavikosa kwa sababu ya kutaka tuone ndipo tuamini, au kutaka kitu kitendeke kwa vile ambavyo ulikuwa unafikiri wewe. Yaani ulikuwa unafikiri ili upone au ili usaidike ni lazima uwekewe mikono. Alafu ukutana na mtumishi akwambia nenda kwa amani, maana Bwana amekuponya. Unatoka hapo unasema hapana, ngoja nitafute mwingine. Huyu naona yuko sawa sawa. Maombi yake kuna namna hayana nguvu. Sio maombi hayana nguvu, imani yako ndio haina nguvu. Hatua za kujenga imani. Hatua za kujenga imani. Hatua za kujenga imani. Hatua ya kwanza, kusikia. Kusikia. Warumi sura ya 10 mstari wa 17. Warumi 10:17. Ukiongeza na ile wa Korinto wa 2:5-7 tuliyosoma pia. Warumi 10:17. Kusikia. Warumi 10:17. Inasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Imani chanzo chake ni kusikia. Imani inaanza kujengwa na kusikia. Na hapa unisikilize kwa makini, mtu wa Mungu. Unapaswa kuwa makini sana na vitu unavyovisikiliza. Kuwa makini sana na vitu unavyopenda kusikia, kwa sababu hivyo ndivyo vinavyoanza kukujengea imani. Leo mzima wa afya kabisa, wala huna shida yoyote. Sasa ukaenda hospitali, ukawaambia nataka nifanye check up ya mwili mzima. Wakakufanyia vipimo mwili mzima. Alafu wakakwambia hivi, tulipokuwa kwenye vipimo tumeona kuna tatizo kubwa kwenye mwili wako. Na kwa bahati mbaya tatizo hili hakuna namna yoyote ya kuliponya. Kwa hiyo ishi vizuri, kaa kwa amani na watu, kula chakula chako vizuri, lala mapema, usijisumbue na stress, usikae mahali kwenye kelele. Kwa masikitiko tunatangaza kifo. Akafa. Kwa sababu gani? Alishapokea mauti kwenye imani yake. Imani inachofanya, inachukua kile ulichokipokea kwenye imani, inakibadilisha, kinaleta matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna athari kubwa ya vitu unavyovisikia. Ndio maana leo manabii na mitume wote, kila mmoja anapambana afungue redio. Unafikiri kwa nini anafungua redio? Kasikiliza zile redio utajua. Redio inapiga usiku mpaka asubuhi. Kinachoendelea pale ni ushuhuda. Ikitokea taarifa ya habari ni dakika 5, nabii alikwenda mlimani, amefanya maombi, mwisho wa taarifa ya habari tukutane kwenye kongamano. Kinachofuata ushuhuda. Kwa nini? Ili wewe unayesikia uamini kwamba nikienda kwa nabii yule nitapona. Anachotaka sio umuamini Mungu, utoe imani yako kwa Mungu, uiweke imani yako kwake. Ukishaweka imani yako kwake, hakuna namna yoyote ile tatizo lako litakapoondoka usipoenda kwake. Mungu atusaidie. Amen. Ndio. Yaani ni hivi. Rafiki yangu mmoja alienda mahali, akakutana na mtu ana tatizo na ni mgonjwa zaidi ya miaka 10. Amelala kitandani. Alipokuwa akimuombea, akasikia sauti inamwambia, mwambie huyu mtu apata
kapatane na mama yake. Akamwambia kapatane na mama yake. Yule mtu alipopatana na mama yake akapona. Alikuwa mgonjwa, amelala kitandani. Akaamka akatembea. Habari zikaanza kuenea. Amekuja mtumishi yule mchungaji wa mazoezi, amwambia apatane na mamake, apatane na mamake, amepona. Kidogo akakutana na familia nyingine imekosana. Wakati anawaombea akamwambia mtu, wewe ndio shida ya mgongano wa familia. Akamwonya. Familia ilipopatana habari zikaenea. Ghafla simu zikaanza kuingia. Mtumishi wa Mungu, nasikia wewe ni muonaji. Hapa kwenye biashara yangu mambo yaoni. Hayaendi kabisa, hebu niambie ni nini kinaendelea. Tayari watu ile tu kusikia kwamba huyu mtumishi kuna jambo limetokea, watu wamehamisha imani zao haraka, wanaona nikimfuata yeye nitapata msaada. Kusikia. Warumi anasema kusikia, na kusikia kunakuja kwa neno la Kristo. Anachotaka ni kwamba wewe usikie neno la Kristo. Yesu Kristo alipowalisha watu 5,000 mikate, kesho yake walikuja watu wengi. Watu wameongozana. Kwa nini? Kwa sababu wamesikia yule Yesu Kristo amewapa watu mikate. Kwa sababu wamefanyaje? Wamesikia. Wakaja wakakaa wakaangalia waone dalili za mikate. Wakaanza kumwambia, bwana mkuu, vipi utafanya nini tukuamini? Utafanya muujiza gani? Yesu akawaambia, hamkuja kwa muujiza wala kwa neno, bali kwa sababu ya ile mikate. Kwa sababu waliangalia, akajua kinachowasumbua ni kile walichokisikia. Bwana Yesu asifiwe. Hata leo kuna Wakristo wengine anakimbia kwa ibada kila saa, anaangalia namna hii. Kwa sababu kuna mahali alisikia kuna miujiza na uponyaji. Kwa hiyo hata kama huyu anataka afanyaje? Akimbilie miujiza na uponyaji. Lakini kama una Yesu, kachukua yote ukusanye, wala haitakusaidia. Kila siku utakuwa mhitaji, kwa sababu huna Yesu ndani yako. Leo watu hawaombi, wanao maji yao ya kunawia uso, wanao chumvi yao ya kunyunyiza kwenye nyumba. Basi. Kwa nini? Kwa sababu wamesikia ikifanya hivyo. Mahali fulani nikaenda, mtu ameanguka pepo kuanzia asubuhi. Nimefika kabla sijaanza maombi, nimeletewa furushi la vitu. Mtumishi, kuna hapa kuna mafuta, kuna maji, kuna chumvi. Kila kitu kiko hapo. Nikamwambia sawa. Weka pale, tulia kwanza. Ngoja tushughulike kwanza na Yesu. Tukapiga maombi, mtu akanyanyuka. Ananyanyuka anatuambia, pandeni kitandani. Kwa sababu hapo chini wameweka visu. Nimekaa pembeni hivi, nikaona mtu amechukua mafuta haraka, amemimina, amempaka mafuta. Shusha sasa. Tembea, mna shida kisha kupaka mafuta, tembea. Lakini bado haikusaidia. Kwa nini? Kwa sababu hakuweka imani kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Imani chanzo chake ni kusikia. Jambo la pili, imani inajengwa na kukumbuka matendo makuu ya Mungu. Ngoja niimbe wimbo. Ukichukuliwa na mashaka yako na kuona hofu kwamba utakwama, uhesabu mibaraka yake Mungu, na utashangaa kwa rehema zake. Uhesabu mibaraka yote Mungu aliyokubariki. Ukumbuke mambo yote pia, na utashangaa kwa rehema zake. Sijui kama watu wote tunatafakari ujumbe wa nyimbo, au watu tunasikiliza kamuziki kalivyokaa tufurahi. Sijui kama tunatafakari. Huyu mtu ameimba kitu kikubwa sana, kwamba wakati unaona shida, wakati unaona matatizo, wakati unaona kukwama, kumbuka ulikotoka. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka namna Mungu alivyokutendea jana, uone sababu ya kuvuka leo. Imani yako inaimarishwa kwa sababu kuna mahali ulivuka. Kwa
kwa sababu kuna kumbukumbu za namna ulivyovuka. Ngoja tusome neno la Mungu, sije tukasema ni maneno ya kwangu. Zaburi ya 77 mstari wa 11 na Samueli wa kwanza 17:37. Zaburi ya 77 mstari wa 11 na wa 12. Zaburi ya 77 mstari wa 11 na wa 12. Anasema, nitayakumbuka matendo ya Bwana na nitayakumbuka maajabu yako ya kale. Pia nitatafakari kazi yako yote, nitaziwaza habari za matendo yako. Hii Zaburi ukisoma kuanzia mstari wa 77 utaona namna ambavyo anaonyesha kusukwa. Lakini katika kusukwa anasema nitayakumbuka matendo ya Bwana. Tatizo kubwa tulilo nalo mara nyingi huwaga tunakimbia mara moja kuangalia mbele. Yaani nikikutana na shida naanza kuangalia matokeo ya shida kabla sijaanza kuangalia ni wapi nilitoka. Mungu atusaidie. Tunahitaji kukumbuka jana, namna ambavyo Mungu alituvusha jana, namna ambavyo Mungu alitutendea jana. Haruni alipoingia na wana wa Israeli kule nchi ya ahadi, alianza kuwakumbusha habari za Mungu alivyowatendea. Akawaambia, mmeshasahau. Mara nyingi Mungu akitutendea tunasahau ghafla. Kama tumevuka bahari ya Shamu, tumevuka kwenye maji, tukapita katikati ya bahari kukiwa nchi kavu, watu ni kitu gani? Majeshi ni kitu gani? Mbona mnasahau haraka namna ambavyo Mungu alitupigania katikati ya jeshi tukapita, alafu jeshi lilipokuja nyuma yetu likaingia kwenye maji likazama? Kama aliweza kwa namna ile, je, kwa namna hii atashindwa? Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Amen. 3, kuona na kugusa. Na hii sasa ndio ambapo imani ya Wakristo wengi imejengwa hapo. Imani ya watu wengi imejengwa hapo, kama ile ya Tomaso, ya kwamba nisipoona kwa macho yangu, nikapapasa kwa mikono yangu, siwezi kusadiki kabisa. Yohana 20:29. Yohana 20:29, Mathayo 14:28 na Mathayo 8:23 hadi 27. Mathayo 20:29, Yohana 20:29, Mathayo 14:28 na Mathayo 8:23 hadi 27. Jambo la 4. Majaribu na changamoto za maisha. Wakati tunapopita kwenye magumu, wakati tunapokutana na changamoto, kuna mambo mawili: ujengwe kiimani sana au upotee kabisa. Yaani ukitaka kujengwa kwenye imani kwa Yesu Kristo katika majaribu na changamoto, hapo utajengwa sana. Na ukitaka kupotea, ujenge imani yako kwa watu na waganga wa kienyeji na wachawi, hapo napo ndio penyewe. Kwa sababu majaribu yanakufanya uone shida, changamoto zinakufanya uone mwisho, alafu zinainua ndani yako hali ya kupambana kutafuta kutoka kwenye hali hiyo. Nikikutana na changamoto kwenye maisha yangu, ninaanza kumshukuru Mungu. Naambia Mungu, nakushukuru kwa sababu uliweka changamoto ili niutafute uso wako. Kuna watu wengine wasipopita kwenye changamoto hawatapata nafasi ya kuomba kabisa, yaani hataomba kabisa. Lakini changamoto inapokuja saa 8 usiku inakuwa ni kama asubuhi, atanyanyuka, ataomba mpaka jasho litatoka, kwa sababu amekutana na changamoto. Lakini ukiwa shwari. Mungu atusaidie. Tuko pamoja? Tusome Yakobo sura ya 1 mstari wa 2 hadi wa 4, alafu mwingine afungue Ayubu
sura ya 42 mstari wa 5. Yakobo sura ya 1 mstari wa 2 hadi wa 4, na Ayubu sura ya 42 mstari wa 5. Alafu endelea kuandika Petro wa kwanza sura ya 1 mstari wa 6 hadi wa 7. Petro wa kwanza sura ya 1 mstari wa 6 hadi wa 7. Warumi sura ya 5 mstari wa 3 hadi wa 5. Warumi sura ya 5 mstari wa 3 hadi wa 5, na Ayubu sura ya 23 mstari wa 10. Yakobo sura ya 1 mstari wa 2 hadi wa 4. Kama kuna mtu ameona anaweza akatusaidia kusoma Yakobo, na wakati anayesoma Yakobo akiendelea, mwingine afungue Ayubu 42 mstari wa 5. Waraka wa Yakobo. Karibu tusaidie. Amen. Anasema furahini. Yaani unapoangukia kwenye majaribu, unapokutana na majaribu, unatakiwa kufurahi. Kwa sababu katika hayo majaribu, katika hizo changamoto unazokutana nazo, kuna kitu kinazaliwa. Tuone kwa Ayubu 42 mstari wa 5. Ni nini kinazaliwa? Amen. Anasema nilikuwa ninasikia habari zako. Hapa ni mwishoni kabisa wa kitabu cha Ayubu. Baada ya changamoto zile zote, baada ya kufiwa na mifugo yake, baada ya kufiwa na watoto wake 10, baada ya kufiwa na wafanyakazi wake wote, baada ya afya yake kuondoka ndani ya siku moja, ndani ya masaa machache. Yaani ni hivi, Ayubu jana usiku alikuwa tajiri. Ana mifugo, ngamia, ng'ombe, punda, mbuzi, kuku na kila aina mifugo. Yaani wewe kuku wako wawili tu wakifa unashikwa na homa. Yeye alikuwa nao wa kutosha. Alikuwa na ng'ombe wa kutosha. Alikuwa na Masai akibiwa ng'ombe wawili, anaweza kutembea hapa mpaka Moshi. Anatafuta ng'ombe hao wawili. Lakini maelfu ya ng'ombe wa Ayubu walikufa. Ngamia walikufa. Na ngamia ni mnyama anayeuzwa gani? Walikufa. Punda wake walikufa, na kila alichokuwa nacho, yani usiku alikuwa navyo, akaamka asubuhi yuko navyo. Lakini mchana ndani ya lisali moja anapewa taarifa ya kwamba bwana, katika maskini hapa mjini, wewe ndio yule maskini wa mwisho. Una nyumba, una watoto, una chochote. Alafu anasimama anasema Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Lakini baada ya kurudishiwa, baada ya kushinda lile jaribu, anasimama anasema, ni kama anasema Mungu, unajua hata sasa ile nikisema jina la Bwana lihimidiwe nilijikaza tu. Ni kwa vile nilikuwa sina namna. Yaani ndicho anachotaka kusema. Maana naambia nilikuwa ninasikia habari zako. Ni kama nilikuwa ninasikia tu ya kwamba wewe ni Mungu usiyeshindwa. Nilipokuwa mgonjwa nilisikia tu ya kwamba wewe ni Mungu unayeponya. Nilipopita katika changamoto nilisikia tu ya kwamba utanivusha. Watu waliponikataa nilisikia tu ya kwamba utatengeneza kibali. Wakati kazi ilileta changamoto nilisikia tu ya kwamba nitatoka hapo. Wakati biashara ninaona inakwenda kupotea nilisikia tu ya kwamba utainua tena. Nilikuwa nasikia. Lakini sasa ninaona kwa macho. Nataka nikuulize, yule Ayubu aliyekuwa anapotelewa na vitu vyake, yule aliyemwambia Mungu ya kwamba
wewe ulitoa na wewe umetoa, jina lako na lihimidiwe. Na huyu aliyemwambia nilikuwa nasikia na sasa ninaona kwa macho, ni yupi mwenye imani zaidi? Umeshajiuliza hilo swali? Ya kwamba kama shetani angekuja kumjaribu tena, Ayubu angeweza? Kwa sababu ana uhakika wa kuvuka, kwa sababu alishavuka kwenye changamoto nyingine na sasa ana uhakika. Ngoja tumalizie jambo la mwisho alafu tusimame tuombe. Mambo mawili tu. Kusoma neno la Mungu. Kusoma neno la Mungu. Jambo la 5. Imani inajengwa kwa kusoma neno la Mungu. Mimi nikisoma habari za Ayubu ninamuona live. Yaani ninamuona kabisa kama mtu ambaye nimeshawahi kukutana naye. Na habari hizi zinanijenga, zinaniimarisha. Nikikwambia habari ya wana wa Israeli kuvuka katika bahari ya Shamu, ni kama nilikuwa nao, pamoja nao, kwa sababu nimelisoma lile neno na limeingia ndani yangu, limejenga kitu ndani yangu, limeweka ujasiri fulani ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kulisoma neno la Mungu. Utasoma peke yako Zaburi ya kwanza mstari wa 2 na wa 3, na Zaburi ya 119 mstari wa 105. Zaburi ya kwanza mstari wa 2 na wa 3, Zaburi ya 119 mstari wa 105. Alafu tusome hapa Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22. Yakobo 1:22 anasema, lakini weni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Ili neno likuimarishe imani yako, lazima ulitendee kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ulitendee kazi, sio kusikia tu. Na Yakobo sura ya 2 mstari wa 17, Yakobo 2:17, Yakobo 2:17 anasema, vivyo hivyo na imani isipokuwa ina matendo imekufa nafsini mwake. Kwa hiyo ili imani iwe hai, lazima iwe na matendo. Kwa hiyo matendo yanasababisha imani kuishi. Imani ikiishi itakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukitaka imani yako ikue, lazima usome, lazima uwe na matendo. Mungu atusaidie. Jambo la mwisho ni kuomba Mungu aiongeze imani. Kumuomba Mungu aiongeze imani. Luka 17 mstari wa 5, Marko 9:24. Kuomba Mungu aiongeze imani. Wanafunzi wa Yesu kwenye hiyo Luka 17 mstari wa 5 na Marko 9:24 wanamwambia Bwana, utuongezee imani. Kuna wakati imani inapungua. Kuna wakati changamoto ulizoko nazo kutokana na kwamba imani inajengwa na kusikia. Na kusikia tunasikia kila kitu. Kuna wakati utapita kwenye changamoto kwa sababu ulisikia waliopita kwenye changamoto hiyo hakuna namna walipona, imani yako itapungua. Utaanza kujiuliza, au na mimi nitaishia kama fulani. Lakini muombe Mungu ya kwamba akuongezee imani. Kwenye hii Marko 9:24 huyu mtu anaulizwa, je, unasadiki? Anamwambia, naam Bwana, nimesadiki, nisaidie kutokuamini kwangu. Anajua ya kwamba hajatosha katika kuamini. Yumkini anaona mashaka kwamba labda itatokea au kuna namna nitakwama, lakini Bwana nisaidie katika kutokuamini kwangu. Maana yake ni kwamba ameomba Mungu, kama kuna sehemu imepungua, basi wewe ijalize. Bwana Yesu asifiwe. Mwanafalsafa maombi maalum kwa ajili ya familia. Nimejaribu kwa nguvu zote ili kuliacha, lakini kila nikikaa nasikia ndani yangu maombi ya familia, maombi ya familia. Sijui ni kwa namna gani Roho Mtakatifu mwenyewe atasema kuna nini huko kwenye familia, atasema. Lakini hiyo ni siku ya Jumatano hiyo ya mwisho katika maombi yale ya kuhitimisha. Hayatakuwa tena ya shukrani, yatakuwa ni maombi maalum kwa ajili ya familia. Kuna mahali Mungu, kuna kitu Mungu anataka kufanya, atasema mwenyewe. Hajasema bado, lakini atasema kwamba ni nini anachotaka kufanya kwenye hizo familia. Lakini kesho na Jumanne tutakuwa tunaombea mahitaji yetu.
ukiwa umeandika ile karatasi. Niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama. Niguse, niguse, niguse Baba, Ukinigusa wewe nitakuwa salama. uniguse, niguse, ukinigusa wewe nitakuwa salama.